Yes, TNZ College. Tunataka kuonyesha jinsi ya kufix mila yako ambayo inakuwa imefunguka alafu ile screen imeficha, start button imeficha. Hivyo basi tutaenda kuifungua, rotate screen yako rotate simu yako ili uone video quality nzuri. Kwa ikikuwa kwa upande hii utaona vizuri. Tutaenda ujumbe ndio inaleta huo hapo. Na wakati huo kwenye start button huku chini imeweka kimvuli kama unavyoona. Kimvuli hata ukitaka ku double click hamna kitu kinachoendelea. Ukistop ina stop lakini kustart na goma. Tunaifunga programu yetu kitu cha kwanza. Baada ya kuifunga programu yetu tunaenda kuifungua open file location. Tunaikata, tunaanza tena upya. Unaenda open file location, una right click kisha unaenda file location. Baada ya hapo unaenda data, bila box data, unafungua hapo data. Baadaye unafuta hiyo endo. Unakaendo hapo kwa kwanza unakafuta. Delete. Yes. Narudi back, kuna hendo ya pili iko hapo. Hiyo ni miracle box. Unafuta na yenyewe. Baada ya kuifuta unaweza karudi back au ukakata moja kwa moja programu ukakata hapo. Baada hapo unaenda kuopen programu yako TNZ College. Subscribe sasa katika channel yetu. Baada hapo utaiopen programu yako. Double click au utalana administration. Baada kufanya hivyo na ngoja iload. Program nyingine zinakuja ndio tuko kuzimalizia siku ya leo, kesho zitakuwepo hewani. Hivyo basi kaa tayari. Tunakuletea na Aladdin ambao ni last update ambao iko hapo tayari. Tayari hapo tushamaliza, start button ishaonekana. Asante kwa kuwa nasi TNZ College. The more you watch, the more you gain. Program ziko mbalimbali. Ngoja tukuonyeshe baadhi tu zinazoonekana hapo. Basi kama unavyoziona kuna miracle thunder ndio tunayo. Ziko za aina mbalimbali. Tutaenda kuzifungua hapo uzione, tutazipitisha tu juu. Wanaohitaji mafaili ya simu yapo na yenyewe japo bado hajaweka kwenye website moja kwa moja. Ziko hapo program mbalimbali za simu Samsung, Itel zote hadi Motorola. Ziko hapo, ni kujiandaa tu. Kaa tayari TNZ College. The more you watch, the more you gain. Asante.